إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kumshukuru Allah azza wa jalla kwa kutuwafikisha kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani na ibada hiyo ya siyam, na kufikia leo tarehe 1 ya mwezi wa Shawwal, siku ya Eid al-Fitr. Ndugu zangu Waislamu, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tulijifunza mambo mengi, lakini baadhi ya mambo hayo tuliyojifunza katika mwezi ule ni swala zima la taqwa, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo ndiyo lengo kuu la kuwekewa ibada ile ya siyam. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini, mmefaradhishiwa saumu kama ilivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kuwa na taqwa, ili mpate kuwa ni wachaji Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tumejifundisha swala zima hili la taqwa, na taqwa katika maelezo yake na taarifu yake, imtithalul awamir wajtinabun nawahi, ni kutekeleza amri za Allah na mtume wake na kujiepusha na makatazo ya Allah na mtume wake. Hii ni moja katika taarifat nyingi za taqwa, imtithalul awamir wajtinabun nawahi, kutekeleza amri za Allah na mtume wake na kujiepusha na makatazo ya Allah na mtume wake. Idhan tumejifundisha hayo wakati wa mwezi wa Ramadhani. Tumejifundisha utekelezaji wa faraidh, swala 5 tulitekeleza katika nyakati zake, kadhalik tulitekeleza nawafilul ibadat arrawatib, sala za rawatib qabliya na baadia za sala za faraidh. Lakini pia tulijifunza qiyamul layl, tukasali salatu tarawih kwa mwezi mzima Ramadhani. Wengi katika sisi tumesimama qiyamul layl, salatu tarawih na witri. Ndugu zangu Waislamu, qiyamul layl, ibada hii ya qiyamul layl ni ibada ya mwaka mzima. Kila Muislamu ni sunna asali qiyamul layl nyumbani kwake. Mwezi wa Ramadhani ni sunna kusaliwa jamaa misikitini, lakini sunna hii mwaka mzima kila mmoja asali nyumbani kwake ni swala bora baada ya sala za faradhi. Fi sahihi Muslim
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال صلى الله عليه وسلم أفضل الصلاة بعد الفرائض صلاة الليل. bora ya sala baada ya sala za faradhi ni sala ya usiku. Kwa ni sala bora kwa thawabu baada ya sala za faradhi hizi tano, kwa ubora na thawabu ni sala hii ya usiku. Kwa ni sala inayoswaliwa mwaka mzima. Kila Muislamu anatakiwa asali sala hii, asiiwache nyumbani kwake. Na ndugu zangu Waislamu, qiyamul layl inaanzia rakaa moja, salatul witr. Salatul witr inaanzia rakaa moja fi sunan Abi Daud wan Nasa'i. Qala sallallahu alayhi wasallam man arada an yutira bi rak'ah falyaf'al. Anayetaka kusali witri kwa rakaa moja na afanye rakaa moja tu. Baada salati al-isha utasali baadia ya isha rakaa mbili, halafu unasali rakaa moja tu ya witri, umepata qiyamul layl. Kadhalik man arada an yutira bi thalath falyaf'al. Mtume anasema anayependa, man ahabba an yutira bi wahida falyaf'al wa man ahabba an yutira bi thalath falyaf'al. Anayependa kusali rakaa moja peke yake ya witri na afanye na asali, na anayependa kusali rakaa tatu pia na afanye rakaa tatu za witri, ambapo inajuzu kwa rakaa hizi tatu uziswali kwa pamoja kwa salamu moja. Ukasali rakaa mbili ukainuka usikai tashahud, halafu rakaa ya tatu ndio ukai tashahud kwa salamu, rakaa tatu kwa pamoja. Pia Mtume anasema anayependa kusali rakaa mbili asali rakaa mbili, halafu atoe salamu, halafu ainuke asali rakaa moja atoe salamu. Na hii ndio afdal, kusali rakaa tatu kwa mbili, halafu unatoa salamu, halafu unainuka unasali rakaa moja unatoa salamu. Hizo ni tatu, ufanye hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anapendelea, inna Allaha witrun yuhibbul witr. Allah subhanahu wa ta'ala ni witri, ni mmoja, na anapenda hiyo rakaa moja ya witri. Kwa ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tusiwache sala hii ya qiyamul layl, na si ngumu. Hakuna katika sisi asiyeweza kuswali rakaa moja ya witri, hakuna katika sisi asiyeweza hilo. Kwa ni sunna, inatakiwa kila mmoja aiswali kwa mwaka mzima, anasali nyumbani kwake angalau rakaa moja hiyo, au kama ana nguvu zaidi rakaa tatu, rakaa tano, rakaa saba, rakaa tisa mpaka 11. Mwisho wa witri ni rakaa 11. Mtume sallama hakuzidisha. Kwa hadithi ya mama Aisha radhiyallahu anha, ma kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yazidu fi ramadhana wala fi ghairihi ala 11 rakaa. Hakuwa Mtume sallam akizidisha katika mwezi wa Ramadhani wala katika mwezi mwingine, hakuwa akizidisha rakaa 11. Kwa ndugu zangu Waislamu, ni sunna ya kila mtu usiku aswali kuanzia rakaa moja mpaka rakaa 11. Tumejifundisha mwezi wa Ramadhani, tunatakiwa tuendelee na hayo, tuendelee na faraid, tuendelee na nawafil, hususan hii qiyamul layl ambayo ndio afdalus salati ba'da al-faraid kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia katika mwezi wa Ramadhani tumejifundisha ijtinabun nawahi, kujiepusha na makatazo ya Allah na mtume wake. Tumejiepusha mengi katika mwezi wa Ramadhani. Tumejiepusha kusengenya, tumejiepusha na mima, tumejiepusha kila jambo alilolikataza Allah na mtume wake. Tumejaribu kujiepusha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunatakiwa tuendelee. Wale waraibu wamejiepusha na kulagati, wamejiepusha na kuvuta masigara, vitu vibaya vile wamejiepusha navyo katika mwezi wa Ramadhani, wanatakiwa waendelee navyo. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Ramadhani wale wauzaji wa gati walipata hasara kubwa, wauzaji wa sigara walipata hasara kubwa. Inatakiwa iendelee hivyo, Waislamu wasiguse maduka ya gati wala maduka ya sigara, ili wapate hasara, wasiuze tena gati zao, wasiuze tena sigara. Lakini bahati mbaya leo nakuja msikitini, naona foleni za Waislamu wana kanzu zao nyeupe wako katika maduka ya gati. Wallahi ni masikitiko makubwa ndugu zangu Waislamu, kuona Waislamu wengine wamerudia kula gati,
leo siku ya kwanza baada ya kumalizika tu mwezi mtukufu wa Ramadhani, wako madukani wananunua gati. Wamefungia nini? Kwa nini wamewacha Ramadhani? Kwa nini waliwacha gati Ramadhani? Kumbe siku ya kwanza tu baada ya Ramadhani wataendelea kula gati. Si afadhali wangeendelea huo mwezi wa Ramadhani wasifunge wale gati zao mchana? Ndugu zangu Waislamu, aina hadha al-Islam? Huu ndio Uislamu wa watu. Baadhi ya Waislamu ndio Uislamu wao huo wa Ramadhani peke yake. Wakirudi ukimalizika Ramadhani si Waislamu tena, wanafanya yale yale makatazo waliokuwa wakiyawacha. Ndugu zangu Waislamu, ni masikitiko makubwa kwa baadhi ya Waislamu hawa. Wanawacha gati mwezi mmoja, wanakula gati miezi 11. Nani aliyekataza gati mwezi mmoja akaruhusu miezi 11? Ndugu zangu Waislamu, Uislamu umeamrisha na kuruhusu vitu vizuri. Uislamu umeruhusu vitu vizuri, vyakula vizuri, vinywaji vizuri. Leo watu wanaacha vyakula vizuri, vinywaji vizuri, wanawaacha vinywaji vya haramu vilivyoharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hao wanaokula gati mwezi mmoja, mwezi wa Ramadhani, miezi 11 wakala gati, wakawacha mwezi mmoja, ni heri waendelee kula huo mwezi mmoja wa Ramadhani, pia waendelee. Sababu hakuna maana ya kuacha mwezi mmoja wakaendelea miezi 11. Hii ni dharau. Hii ni dharau kwa Uislamu. Hii ni dharau kwa makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo wazingatie Waislamu hao, Uislamu Uislamu wao huo wa matata, Uislamu huo wa kujidanganya. Wanajidanganya wenyewe, hawamdanganyi Allah, wanajidanganya wenyewe kwamba wanajikataza, wanawacha gati mwezi mmoja, wanakula gati miezi 11. Kwani Allah hawaoni? Hawajui? Allah anawajua sana, lakini wanajidanganya wenyewe. Ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum, shetani ndiye aliyewajanganya, akawakoroga shetani, akawafanye wale miraa, wale gati miezi 11, wawache mwezi mmoja. Kwa ndugu zangu Waislamu, ni masikitiko makubwa, si furaha kwa Waislamu, ni masikitiko makubwa kwa watu hawa wanaokula gati na kumwasi Allah miezi 11 na kumtii Allah mwezi mmoja. Huo sio Uislamu. Tunawaambia huo sio Uislamu wa kumtii Allah mwezi mmoja mkamwasi miezi 11. Wallahu almusta'an. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala as-sadiqil amin, نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أخرج الإمام مسلم في صحيحه عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال: قال صلى الله عليه وآله وسلم: من صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال كان كصيام الدهر. Al-Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala fi sahihihi ametoa hadithi hiyo ya Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu qala sallallahu alayhi wasallam: man sama ramadhana thumma atba'ahu 6 min shawwal kana kasiyami ad-dahr. Mtume anasema mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani kisha akaufuatisha mwezi huo na siku 6 za mwezi huu wa Shawwal ni kama aliyefunga mwaka mmoja. Anayefunga Ramadhani kisha baada ya Ramadhani akafunga siku 6 za mwezi huu wa Shawwal ni kama aliyefunga mwaka mzima. Maana ya hadithi hii, wanasema maulama, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na rehma zake na ihsani yake kwa waumini, kwa Waislamu, ni kwamba amejalia siku moja kwa 10. Mtu anayefunga siku moja analipwa kama aliyefunga siku 10. Qala ta'ala: man jaa bil hasana falahu 10 amthaliha. Anayefanya jema moja analipwa 10 mfano wake, ni kama aliyefanya mema 10, siku moja kwa 10. Ndio hadithi hii ya Mtume sallam: man sama ramadhana thumma atba'u 6 min shawwal kana kasiyami dahr. Idhan mwezi mmoja Ramadhani siku 30 kwa miezi 10, siku 30 kwa miezi 10, siku moja kwa 10. Idhan siku 30 kwa miezi 10,
siku 6 za Shawwal ni kwa miezi miwili sawa mwaka mzima. Man jaa bil hasana falahu 10 amthaliha. Kwa ndugu zangu Waislamu, ni sunna kwa kila Muislamu aliyefunga mwezi wa Ramadhani halafu afunge mwezi huu wa Shawwal siku 6 peke yake, na hakuna anayeshindwa siku hizo. Mpaka sasa hivi watoto wadogo wa miaka 7, miaka 10 wanafunga mwezi wa Ramadhani na wanafunga siku 6 za Shawwal. Watoto wengi sasa hivi wanafuata sunna hiyo. Sisi watu wazima ni aula tufunge siku hizi 6, tusifanye uvivu, tusifanye ajizi tukakosa thawabu za kufunga mwaka mzima. Na wanasema maulama, mtu anaweza kuzifunga mfululizo kuanzia kesho. Kuanzia kesho inaanza sunna ya 6 min Shawwal, akafunga mfululizo bila kufungua mpaka siku 6, na anaweza kufunga mbali kwa mbali, akafunga siku moja akapumzika siku 3, akafunga siku moja akapumzika siku 2 mpaka zikafika siku 6. Ndugu zangu Waislamu, kwa ni sunna ambayo imesitizwa na Mtume sallam. Tunatakiwa tusiiwache sunna hiyo ya kufunga siku 6 tu za mwezi huu wa Shawwal. Ndugu zangu Waislamu, saumu ina thawabu nyingi, saumu ina thawabu nyingi, na saumu inajaza nyingi, malipo mengi. Mtu anayefunga siku moja, hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, man sama yawman fi sabilillah, anayefunga siku moja tu fi sabilillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ba'ada Allahu wajhahu 'anil nar bidhalika al-yawm 70 kharifa. Allah anamweka mbali kwa siku hiyo aliyofunga, anamweka mbali na moto kwa miaka 70. Sasa unapofunga siku 6 inakuwa uko mbali na moto kwa miaka mingapi? Kwa ndugu zangu Waislamu, saumu inajaza nyingi, saumu ina malipo makubwa, kama Mtume sallam katika hadithi al-Qudsi Allahu yaqulu subhanahu wa ta'ala fi al-hadithi al-Qudsi, as-sawmu li wa ana ajzi bihi, saumu ni yangu, mimi ndiye nitakayelipa kwa saumu. Hakuna anayejua malipo ya saumu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuonesha ibada hii adhima, ibada ya siyam ilivyo na malipo makubwa. Kwa ndugu zangu Waislamu, tusiwache kufunga siku hizi 6 za Shawwal. Tumeweza kufunga mwezi mzima wa Ramadhani, hatuwezi kushindwa kufunga siku hizi 6 za Shawwal ili tuwe tumefunga mwaka mzima. Na kuna siamu nyingine ndugu zangu Waislamu, tusiwache saumu ya Jumatatu na Jumapili na Alhamisi, tusiwache sala za sunna, tusiwache siamu za sunna. Hizi sunna zinasaidia ndugu zangu Waislamu. Katika faida za sunna ni kwamba zinakidhi na kuziba upungufu uliotokea katika faradhi. Sala za sunna zinaziba upungufu uliotokea katika sala za faradhi. Saumu za sunna nazo zinaziba upungufu uliotokea katika saumu za faradhi. Hii siyamu 6 min Shawwal, wasema maulama, ni baadia ya mwezi wa Ramadhani. Upungufu uliotokea katika saumu ya Ramadhani unaziba upungufu ule na saumu hii ya 6 min Shawwal. Na ndugu zangu Waislamu, kama tunavyojua saumu zetu zina upungufu, kwa tunatakiwa tuzibe upungufu huu kwa kufunga siku hizi 6 za Shawwal, mwezi huu tulionao sasa hivi, ambapo leo ni tarehe 1. Nasallu Mola subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna wa sifatil ula an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.